yani mimi ni mteja wa muda kidogo wa benki ya NMB. Mbali na hivyo, mimi nimekuwa nikitumia sana NMB Mkononi. Lakini nilipata shock hivi majuzi. Niliingia kwenye NMB Mkononi yangu, kwanza ikae inanikatalia. Ikanambia uwezi kupata huduma hii, nenda kauishe taarifa zako. Yaani kama vile niingie kwa upya. Nikapotezea hiyo, nikataka nimlipe mtu. Kwa hiyo badala yake nikamlipa kwa kupitia mtandao wa simu. Lakini kuna siku nilikuwa nifanye transaction ambayo sikuwa na hiyo hela kwenye simu. Nikasema hebu ngoja nijaribu. Nikaingia kwenye NMB Mkononi, nikapata process, kama vile kuactivate, nikaactivate, alafu nikaingia kwenye NMB Mkononi. Hey, jamani, I was surprised. Nikasema kwani hii ni ile NMB naijua mimi au ni NMB Mkononi nyingine?